Pritivishi, pritivishi kwa nini sasa? Juu ya kuku, kuku ikafanya utusaliti sisi waombea. Na venye huku sisi tulikuwa tumechafua. Tumeprint paka matisho ati za kwenda JCM. Tumecreate WhatsApp group. Occupy JCM on Sunday. Sasa unataka Sunday tuende wapi? Tuende. Where? Guys, breaking news. Pritivishi ataficha wapi uso yake? Eh? Kumbe ilikuwa scam, guys. Pritivishi tukaona pale kila Mkenya alikuwa tu ana watch hiyo video vile akiambiwa vile yeye ni brand ambassador wa hizo makampuni. Yo! Bishop Ben Kiengei akamwambia hizi makampuni zote wewe ndio utakuwa brand ambassador. Akamwambia I'm sorry Pritivishi, mpaka akaenda kwa hoteli kubwa akabaiwa chakula peke yake. Imagine after Bishop Ben Kiengei kuita Pritivishi ati yeye anakaa gurue, ati yeye yako ugly, alienda akambaia chakula kwa hoteli peke yake, alikula peke yake. Pritivishi akakula. Mimi my friend, wacheni niwaambie, sijui tutajificha wapi wa Kenya. Kwanza majenzi walikuwa already wameshashonesha t-shirt, walikuwa already washaanza kumatch, walikuwa tayari Sunday kuanguka na hiyo church ya Bishop Ben Kiengei. Wakisimama na msichana wao ambaye ni Pritivishi. Ogopa Gen Z. Gen Z sasa mtaambia watu nini? Na wewe Pritivishi utaambia watu nini? Sasa mbona wanaenda kukudanganya mbele ya kamera? Mbele ya kamera Pritivishi wanakudanganya, wanakuingiza box. Imagine guys, utukanwe, witu, ama mwiti una, ama mwiti unaweza sema nini by the way? Mtu amekutusi, amekubeba wewe ni mtu mdogo, amekuweka chini, amekukanyaga, amekuona wewe ndo nothing. Right now ndo naona value yako ukuwe ambassador. Pritivishi, decline those jobs, walk. Pesa si kila kitu. Anyway, wewe baby girl unaweza sema nini kuhusu Pritivishi? Pritivishi. Wamekuchukua kaenda kukudanganya na chips na kuku. Ayeye. Kumbavu zangu. Pritivishi. Ngai. Wamekukalisha kwa meza kakupeleka hoteli. Wakaanza kukudanganya. Ukakula kuku. Ayeye. Ayeye, kumbavu zangu. Eh? Yaani guys, na vile watu tulikuwa tumecatch feelings huku, tukiambia Bishop wewe ufai, na ni ukweli. Sasa hata Pritivishi ni ukweli alikuwa anaambiwa, si yeye ni mnono. Mimi hata sioni makosa ya huyu nani, ya huyu Bishop Kiengei. Mimi hata ukiniita mkonde, ukiniita black, ukiniita what, me I'm okay. Because I was created with the image of God. Hmm? I know we sisi wote tuliumbwa na Mungu. Pritivishi kwa nini sasa? Juu ya kuku, kuku ikafanya utusaliti sisi waombea. Na venye huku sisi tulikuwa tumechafua. Tumeprint paka matisho ati za kwenda JCM. Tumecreate WhatsApp group. Occupy JCM on Sunday. Sasa unataka Sunday tuende wapi? Tuende swimo. Surely Pritivishi. Juu ya kuku. Lakini honestly, in a realistic manner, Pritivishi, the person who advised you, salute that person. Juu hata mimi ukaniita umbwa unipea milioni moja, nachukua milioni moja. Ebu imagine, niko sure, watu wengi wameumwa sana, na wengi wamejaa makasiriko. Wengi sahi hata watakwambia yenyewe si mrembo, juu walikuwa wanataka kwenda JCM. Si eti walikuwa wanaenda ibada, si eti walikuwa wanaenda kanisa. Wengi, target yao, ilikuwa waenda wakachafue JCM. Hata wengine wangeulizwa, wangeban JCM to the ground. Why? Juu wengi, kuna watu wengi wanachukia Kiengei. Mi sijui Pastor Ben, but so many people online wana hate Pastor Ben. Lakini we ulijanjaruka. Ebu imagine muende Sunday, muchafue, alafu Monday, urudi to the normal state of your life. Badu wauna kakitu, ukuje online kutuambia tap, tupa gift. At least ulijanjaruka. Ukajua, after before ya kuchafua, siniheri uweke kakitu kwa mvuko. Saiwa ni brand ambassador wa kampuni tano. Hata kama itakuwa 1 month then wataminate the contract, at least utakuwa umekula kakitu. Hapo Pritivishi, ulitumia akili. Wacha waseme we uliona tumbo ukakimbisha kuku, but at least, hauko jobless anymore. Wachana nao, occupy
JCM waambie waende swimo na hiyo siku mtu apeleka girlfriend yake out. Pretty Vision na kuku. Lakini hapa Pretty Vision na yeye ametuangusha, sisi kama wa Kenya ametuangusha kabisa. Ji. Na Pretty Vision akafanya video akisema vile Sunday ataenda huko kwa Bishop Ben Kiengei, vile ataenda ambia watu sijui atusiwe hapo mbele ya umati wa watu. Hey. Hey. Aki Kenya, si Kenya kuna kuanga na drama, eh? Kenya kuna kuanga na drama, by the way guys. Sasa Pretty Vision ameenda amewa silence wote. Yo. Sasa Pretty Vision tumuombe tu kwa sababu we watu walikuwa wamejipanga kwenda ku demonstrate. Mpaka wengine wametolesha t-shirt zenye zimeandikwa. Hey. All of a sudden tunasikia ati hiyo safari imekatika. Who does that? Yo. Aki Kenya zile drama zenye ziko. Kenya kuna drama, yani drama after drama. Hawa nyinyi mnaweza sema aje kuhusu hii story. But for me guys, by the way, mi nimependa vile wamesamehana. Hata kama watu wanasema Pretty Vision amechezwa, mimi I just love the way he has come to limelight. Alafu akasamea huyu Bishop mpaka wakacheka, akabaiwa chakula, hata after kuitwa kanono akakula. Si hata watu, angalia mtu kama Guardian Angel, bibi yake ambaye ni Esther Musila, anatusiangwa mara ngapi? Anashindanga kutusiwa huku kwa mitandao na yeye hata ashughulikangi. Akujangi kwa mitandao ati kuanza kuambia watu ati mara huo sijui kulienda kukawa. Sometimes guys, we all, lakini saa zingine ni kama kuna kuanga na sababu. You guys, hakuna vile utaamuka tu uanze kunitusi bure. Maybe you want something from me. Maybe huyu Bishop Ben Kiengei alikuwa anataka fame. Ama nyinyi mnaona aje? You guys, hiyo matusi yangetoka kwa pastor mzima kama huyu. Unajua huyu ni bishop. Bishop askofu mzima na ambaye amemwagiliwa mafuta. Askofu ambaye amemwagiliwa na mafuta. Yani, but guys, mimi hata I'm okay with their decision. Yeah, ama mnasema aje? Hey, guys, I'm sorry for this. So guys, mimi nilikuwa tu nimekuja hapa kuambia Pretty Vision na Bishop Ben Kiengei walisameana. Kwa hivyo guys, wenye wanajipanga kwenda kwa maandamano na maybe yani kama ulikuwa umejipanga kwenda demo kwa Bishop Kiengei kwa church yake, guys, tuache kwa sababu wamesamehana. At the end of the day wamekaa chini wao wawili wakasolve, wakamaliza kila kitu. Ama ni aje wadau? Na that is what we wanted. Kwa sababu watu walikataa ile nini ilikuwa imeandikwa, wakasema hawataki written one, wanataka the spoken one. Yenye wanaona Bishop Kiengei akiongea. Unajua sometimes guys, we are not perfect. Nobody is perfect in this planet. Na mimi nasemanga hivi, kosa si kosa. Kosa ni kurudia kosa. Kama Bishop Kiengei ajawahi, unajua mimi nasemanga mtu anaweza kuwa amefanya 100 mauzuri, lakini ile siku atafanya kaubaya kamoja, 100 hakuna yenye itakumbukwa. Watu tu watakuwa wanakumbuka ile ubaya yenye ashafanya, hata kama ni katone hivi. My friend watakatafuta watredishe hiyo story nayo. So Bishop Kiengei amekuwa tu akipeana maunga ama mafuta ama whatever pale. I think that is why washirika wake wamesimama na ye. Washirika wake walikuwa wabaya, walikuwa wanasema, hey, mtu asijaribu kuguza huyo ni anointed one. Yo, wa Kenya, ukishapewa mafuta unga wewe unanyamaza tu, hata kama ni maubaya yakifanyika unanyamaza tu. So walikuwa wanasema don't touch the anointed one. Kwanza walikuwa wakali sana. So guys, anyway, I don't know what you think about this video. Kindly let us know at the comment section. Don't forget to subscribe, share, like. Bye bye.